makamu wa rais wa Kibaki. Tuvumilie. Hakuna shida. Hakuna shida, tutakamilisha saa hii. Alafu Beni ataendelea na shughuli zake. Sasa hata Beni aangalie mimi. Pana angalia Beni. Najua Beni ni mtu mkarimu zaidi. Sasa huyo karimu umeletea mimi shida hapa. Sasa tunasema hivi. Wakati ulikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Na mimi na Raila tukaunda ile ilikuwa inaitwa Grand Coalition Government. Uchumi wa Kenya umeimarika, uliimarika marudufu hata kwa 7%. Lakini jamaa wakaja wakaharibu maneno kwa kusema wana mpango, wataleta mama mboka, watampatia bodaboda, hata wataleta mahali ingine bodaboda mnaweka kwa stima, mtaweka mafuta, watapanga. Sasa wamepanga kuharibu inji na ushuru. Kila kuchao wanaongeza ushuru. Walienda kwa mahakama, mahakama ikasema kuna seneta mmoja mashuhuri anaitwa Seneta Omutati. Akasema ushuru vile Raila anasema punda amechoka. Sasa punda hata ameanguka chini kwa mzigo wa ushuru. Na ndio wao Ruto alisema mambo ni matatu. Sisi namwambia mambo pia ni matatu. Jambo la kwanza, shukisha ushuru. Waachana na hii ushuru wa kuleta wa nyumba. Ushuru wa nyumba ni kama ule ilikuwa mkoloni, ushuru wa kichwa. Sasa wameleta ukoloni mambo leo. Mkoloni alisema ukionekana kichwa unatoa ushuru kwa kila kichwa. Sasa hii ya Ruto ni ushuru kwa kila mtu. Na ili basi kukumbusha wa Kenya, sasa tuna deal na mkoloni mambo leo ambaye amepitia kwa jina inaitwa Kenya Kwanza. Wakati uchumi wa dunia umepata matatizo kwa sababu ya COVID-19, mnakumbuka corona, sio? Na Mungu ni mwema, corona imeisha. Lakini inchi za dunia zilikuwa zinatafuta njia ya kusaidia wananchi wao kupitia zile inaitwa subsidies. Uhuru kwa upande wake alikuwa kwa mamlaka wakati huo, akasema subsidy kwa mambo ya mbolea, mafuta. Sasa Ruto ameimarisha, ameweka badala ya 8% kwa mafuta ameweka 16%. Tulijaribu kuwaeleza wakati tulikuwa na mazungumzo ya national dialogue, lakini hawaelewi. Wanaelewa kabisa, anakuwa kama burukenge. Unamjua burukenge? Burukenge usipopiga na bakora ile kubwa haelewi. Sasa ndio nasema usipofanya hii mambo ni matatu: shukisha ushuru, ama wewe mwenyewe ushuke waeleze wananchi unafanyia nini. Usipofanya hiyo yote, basi wewe ni Zakayo. Na wewe ni Zakayo, unajua alikuwa mtoza ushuru. Na Yesu alipokuwa anapita njiani akapanda mti. Si ndio? Tumekumbuka story hiyo ya Biblia. Zakayo, Yesu akamwonea huruma, akamwambia Zakayo, shuka. Leo nitaenda kukula sapa kwako. Sasa huyu Zakayo wa Kenya badala ya kushuka anakatalia kwa mti, anaongeza ushuru. Na kwa hivyo, kwa mfano, hii ushuru kodi ya nyumba, nyinyi wenyewe wa Kisii